Habari, naitwa Engineer Regina Fumbuka kutoka MathGenius. Sisi tunawasaidia wanafunzi wote kutoka level ya msingi mpaka sekondari wenye changamoto mbalimbali katika somo hili la hisabati. Katika kuzungumza na wanafunzi mbalimbali wa sekondari, tumegundua kwamba moja ya topics ambazo zinawasumbua wengi ni logarithm. Kwa hiyo leo tutajifunza techniques mbalimbali za jinsi ya kusolve maswali haya ya logarithm, na naamini mwisho wa hizi videos zitakusaidia wewe mwenyewe kuhandle topic yote ile tukakutana nayo katika mitihani, na mwisho wa siku utapata marks zote. Karibu sana MathGenius. Karibu tena MathGenius, na tuendelee tena kusolve maswali mbalimbali ya logarithm. Na leo ni swali nasema hivi: find the value of x in the given equation log bracket 2x plus 1 plus log 4 equals to log 7x plus 8. Hatua ya kwanza kabisa tunaangalia, je, kwa swali hili ambalo tumepewa tuna apply law ipi? Kwa hiyo tuandike swali kama lilivyo: log 2x plus 1 plus log 4 equals to log 7x plus 8. Kwa swali la kwanza la kujiuliza, je, tunatumia log gani? Hapa kuna plus hapo, log dash dash plus log dash. For this means ni sawa na kusema log a plus log b, ambayo log yetu ni hii hapa kwanza, which is log a over b. Log ab equals to log a plus log b. This is the same as hizi hapa tuna multiply kulingana na log hii hapa ya kwanza. Kwa naweza ngasema log a, which is 4 times b ambayo ni 2x plus 1 equals to log 7x plus 8. Tuki open the bracket here, ni sawa na kusema log 4 times 2 times 2x is 8x plus 4 times 1 is 4. This is the same as log 7x plus 8. Hatua inayofuata ni kufanya comparison, kwa sababu hapa tuna log. Hapa tuna hii ka equation here, na hapa pia tuna equation. Kwa that means kama hii log hii ni sawa na log hii, kwa ina maana hata hivi vya ndani vya bracket ni sawa. So if you do the comparison, so 8x plus 4 equals to 7x plus 8. Then tuna collect like terms pamoja, kwa that means 7x aje huku na 4 aje upande huu wa pili. Kwa hiyo huyu ni sawa na kusema 8x, kwa sababu 7x ni positive, akija huku atakuwa minus 7x equals to, then upande huu atabakiwa na 8, then huyu 4 akija huku atakuwa ni minus, kwa sababu hapa ni positive, akija huku atakuwa negative, so 8 minus 4. Kwa this is the same as 8x plus 7x is x, or 1x, equals to 8 minus 4 is 4. Kwa this means the value of x is 4. Usikose, tuendelee pia na maswali mengine ya logarithm. Kama una swali lolote la logarithm, la exponents, au topic yote ambayo hatujaizungumzia kabisa au unatamani kuzungumzia, basi unaruhusiwa kuuliza swali lako hapo chini ya comment, au unaweza kutuma moja kwa moja kupitia namba unaona kwenye screen yako. Asante sana kwa nasi MathGenius, na endelea kutufuatilia MathGenius.